What? When does it move? When you play hide and seek with her. When you play hide and seek? Yeah. Ilikuwa ni siku iliyotulia. Kijana huyo alishangaa kumwona mdogo wake anasema kwamba yeye huwa anacheza mchezo wa kujificha na mdoli huo. Na ndipo kijana huyo akaamua kufanya haya. This is just the beginning. In this video tumekuletea baadhi ya matukio ya kutisha yaliyofanikiwa kunaswa kwenye CCTV kamera. Kama ndo mara kwanza kukutembelea katika channel hii, basi kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. And then jiandae. Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa na CCTV kamera. Video hii ilionyesha kulikuwa kuna vitu vya ajabu ambavyo vilionekana kama vinasafirishwa kutoka upande mmoja wa barabara kuelekea upande mwingine, lakini cha ajabu vitu hivyo vilikuwa havionekani vizuri. Tazama. Video hii ilifanikiwa kupostiwa na kijana mmoja kutokea huko India. Kijana huyo alisema kwamba CCTV kamera za hapo karibu na nyumbani kwao ilifanikiwa kunasa vitu hivyo ambavyo vilikuwa vinatoka upande mmoja wa barabara kuelekea upande mwingine. Lakini je, kwa upande wako ukiangalia video hiyo vizuri, unaona ni video ya kweli ama imeeditiwa? Maana kwa upande wetu sisi tunaona hapo hakuna mizimu wala kitu cha ajabu. Video hiyo imeeditiwa. So kwa upande wako unafikiri nini? Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na kijana mmoja ambaye siku hiyo mama yake alienda town, hivyo akamwacha yeye na mdogo wake, na ndipo mdogo wake akamwambia kuwa kuna siri ambayo imejificha dhidi ya mdoli ambao kila siku anacheza nao. Watch. What you doing over there? Nice. What was it that you told me earlier about your doll? When I play hide and seek with my doll. You said it moves? Yeah. That doll? This doll? Yeah. You said it moves? Like you move it, or what? When does it move? When you play hide and seek with her. When you play hide and seek? Yeah. Bro. Mtoto huyo wa miaka 5 alimwambia kakake kuwa mdoli huo huwa unasogea wenyewe pindi wanapokuwa anacheza nao mchezo wa kujificha unaojulikana kwa jina la hide and seek. Na ndipo kijana huyo akaamua kuutesti mdoli huo ili angalie kama utamove, lakini watch. We're playing hide and seek. Oh my god. Sadie, you scared me. Don't do that, dude. Kijana huyo pindi alipokuwa anautesti mdoli huo haukumove, lakini cha ajabu mbwa alikuja akamshtua sana, na ndipo ilipofika baada ya muda mbwa akaanza kufanya mambo ya ajabu. The dog has been staring at the doll. Looking at it. I'm kind of freaked out right now.
Video hiyo ilionyesha mbwa yule alikuwa akiunguruma huku akiuangalia mdoli ule, na ndipo baada ya masaa mawili mtoto yule akaenda kulala na kisha kijana yule akawa anaangalia TV nyakati hizo za usiku, na ndipo kijana yule akashuhudia kweli ule sio mdoli. Yo. Kijana huyo pindi ilipofika nyakati za usiku alianza kusikia kulikuwa kuna muziki inaolia huko katika chumba kingine. Alipokwenda kuangalia akakuta mdoli ule una move wenyewe. Kijana huyo aliogopa sana, na video hiyo ilipostiwa huko TikTok, lakini kwa bahati mbaya hatukujua nini kilichoendelea, kwa maana video hiyo iliishia hapo. Video hiyo ilibaki kuwashangaza watu wengi, kwa maana video hiyo ilionekana hakuna editing zozote. Na pia tunakukumbusha tu tuwe makini na midoli tunaowanunulia watoto wetu. Tunawapenda ndio, lakini careful. Vijana hao waendaji wa mizimu wanaojulikana kwa jina la Stephen Carter na Broken Ones Paranormal. Vijana hao siku moja waliona waende kutembelea katika jumba la sinema linalojulikana kwa jina la Jungle Cruise. Jumba hilo lilifunguliwa mnamo mwaka 1938 na inasemekana kwamba mpaka sasa jumba hilo lina mauzauza ya kutisha, na ndipo vijana hao wakaamua ingia katika jumba hilo la sinema ili waangalie kama kuna chochote watakachokinasa, na hiki ndicho walichokinasa. Just as we begin our portal session, you can clearly see we are all in the room. LaDawn is sitting in the back of the theater. Watch the doorway on the right side in the back of the theater. You will see an apparition walk towards the bathrooms, and then just a few seconds later you see the same apparition walk back. This cannot be a person, because as you can see in this still, a person has full features even in the back of the theater. Amazingly enough, this was captured on both of the DVR cameras. Nyuma ya mlango wa jengo hilo la sinema ilionekana kulikuwa kama kuna mtu ambaye alikuwa anapita eneo hilo, lakini cha ajabu mtu huyo alikuwa haonekani vizuri. Haikuwa hilo tu, binti huyo naye alishikwa na kitu ambacho kilikuwa hakionekani kwenye kamera. Watch. You need to answer us. I've told the best boy. Oh my God, something just stroked my god ear. Are you sure you didn't hit that extension cord? No. Nywele za binti yule zilionekana kama zimeshikwa na kitu ambacho kilikuwa hakionekani kwenye kamera. Na baada ya hapo, na ndipo wote wakaona wajikusanya sehemu moja wajaribu kuzungumza na roho zinazopatikana katika jengo hilo ili waangalie kama kuna chochote watakachojibiwa, na hivi ndivyo ilivyokuwa. Want to tell me your name? Suzanne. I feel things starting to come into the theater, almost like a show is about to start and there's stuff like starting to shuffle into the theater. It might be residual, but it feels like there's stuff starting to come down the aisles and fill into the seats. Especially on this side right here on the right. Nyuma yao ilionekana kama kulikuwa kuna kivuli ambacho kilikuwa kinawasogelea, na kisha baada ya muda kikapotea katika mazingira ya kutatanisha. Vijana hao, kumbuka, ni wawindaji wa mizimu. Walichokuja katika jengo hilo ni kuthibitisha kuwa hivi ni kweli katika jengo hilo la sinema huwa kuna mauzauza ya kutisha ama ni propaganda tu. Bana, unaweza kutembelea katika YouTube channel zao zinajulikana kwa jina la Stephen Carter na mwingine anajulikana kwa jina la Broken Ones Paranormal. Video hii ilifanikiwa kupostiwa na kijana mmoja ambaye ana YouTube channel yake inayojulikana kwa jina la Destination Paranormal. Kijana huyo anasema kwamba siku hiyo ilikuwa ni asubuhi na mapema, alikuwa anaelekea kazini. Mara ghafla pindi alipokuwa anafunga mlango, doorbell kamera ya hapo nyumbani kwake ikafanikiwa kunasa sauti ya ajabu.
Mzee huyo alisikia sauti inamwambia morning mate, lakini cha ajabu eneo hilo hakukuwa na mtu yeyote. Mzee huyo aliposikia sauti hiyo aliitika naye haraka, lakini cha ajabu alipojaribu kuangalia pembeni nani aliyemwambia, lakini cha ajabu kulikuwa hakuna mtu yeyote. Alipokwenda kuzunguka huku na kule ili angalia kama kuna mtu ambaye amemwambia, lakini cha ajabu hakuona mtu yeyote. Mzee huyo anasema kwamba katika nyumba yake huwa anaona mauzauza ambayo mara nyingi huwa yanapenda kumtokea, lakini hii kiukweli ilifanikiwa kunaswa na doorbell camera, na hivyo mzee huyo akaichukua video hiyo ili awaaminishe watu. Je, kwa upande wako unafikiri nini? Mzee huyo kaamua kucheza video hiyo na mtu ambaye alikuwa haonekani kwenye kamera ama ni ya kweli? Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Bana, matukio ya kutisha yako mengi sana. Sasa kama unaenjoy video zetu, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandika subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Bye bye.